Nitengenezee maji ya kuoga. Ai, nataka kuosha uchovu itoke sasa hivi. Unasikia njaa? Nitakutengenezea maji lakini nipatie pesa ya kwenda kununua chakula. Sina pesa. Leo kuja kuwa na biashara mzuri hata kidogo. Labda uende ukakope kutoka marafiki zako. Waambie utawalipa tu baadaye. Hiyo haibu mimi haitaniona. Saini Edmund tunaniambia una pesa. Tukure nini leo? Basi fanya hivi. Enda kwa kiosk, enda ukope huko nitalipa mwisho wa wiki. Hatuwezi fanya hivyo. Uko na kitabu huko, kitabu imejaa. 200 pages imejaa kwa sababu ya madeni. Kwani tutaishi hivi? Hata tutafukuzwa huko. Kwani nikikwambia uende uitishe chakula, si ni mimi nimekuambia? Ni mimi nimekutuma huko. Mimi sitaishi hivi. Thiongo alareja. Sisi tunareja kila siku. Tukae bila chakula. Uko na siasa nyingi sana. Enda kwa kiosk na ufanye kile nimekuambia. Huko mimi nitahama. Na ulete hiyo maji kwanza kabla uende. Amka, amka ndo nipatie pesa nipatie, niende kununua chakula. Simama. Mama Thiongo. Nini? Si nimekuambia sasa sina pesa? Mbona unanisumbua? Leo utanitambua. Ati utakutambua? Utanitambua leo. Umeamua hivi. Kama wewe ni mwanamke simama. Ati nini? Kama mtafanya nini? Kama wewe ni mwanamke simama unigonge. Kama wewe ni mwanamke simama. Nimekuambia uende kwa duka uitishe pesa. Wewe enda. Hiyo aibu wewe utaibeba. Enda. Mimi ndio mke wa mama ni wewe. Wewe. Kwani nilikuwa ile uko unafanya nini huku? Kama wewe ni nakwambia niambie kitu. Toka na uende ukanunue. Nimekutuma kwa kiosk, kwani hapo kuna pesa? Kila saa nikikuja nyumbani nyenye kelele. Baba Thiongo, wewe unafikiria hiyo ni kazi pekee? Nini hiyo? Mimi nakushamshaga maji na kupigaga chakula kila kitu. Unafikiria Thiongo ni nini? Unafikiria Thiongo sio kazi kuchunga kaka toto wala kaka Thiongo ni kazi ngumu? Baba Thiongo, kwani kazi yako ni nini? Heshima una kwangu. Heshima ni mimi nitakupatia mani wote. Ukute. Nani pata chakula? Nani pata bibi? Anafurahi kuniona. Nini, kwani ni kazi gani unafanyanga hapa? Unafikiria kulila chakula ni kazi? Kuosha utu vyombo, ututunguo, kuchonga kaka toto kaviombo. Baba Thiongo, heshima lazima ukue nayo. Thiongo, Thiongo ni mtoto wako. Lazima akule. Ni mtoto wangu, lazima ni mtoto. Acha kuchapa mama. Sichapi mama Thiongo. Ameenda wapi? Sijui ameenda wapi, lakini ametoka hapo, ametoa 2000. Ho, 2000? Wapi hapo? Hapo. Hebu tuende nionyeshe. Kuna ingine? Hebu nionyeshe wewe. Hizi vitu lazima tuzijue. Wapi? Hapo ndani naangalia na hakuna ingine. Kifafa. Nadhani ameenda kwa butchery. Kwa butchery? Ho, gani? Siku ingine. Siku ingine alimwona kwa butchery anakula nyama ya friends wake. Kabusha, anakuwa na nyumba kwa busha. Mimi nadhani. Sio ataniona. Wapi kaka?
Mugunja mna tina kanga. Yeah, yeah, man. Thank you. Thank you. Mugunja hapa lakini. Atuna doma. Ah, meka hapa na mna pesa? Watamani kumenyu. Ah, msevi amefika. Ah, nice, nice. Wewe. Waiter. Akua. Tu ne tu dis une dura. Ah, tu ne tu dis une dura. Aïe, après il est tout.